Guy, jemu wacha ni kwa mwukweli. Hizo fungu zilikuwa mahali hapa. Tukiingia zilikuwa hapa tu. Ama ziko kwa handbag. Yangu. Sasa kazi kutolisha handbag na vinyakini mimejaa wewe. Ah, sawa. Sioni kama hizo vifunguzi kwa hapa jemo. Mi bagi yangu spenaishu na imetolisha bagi yangu. Mi bagi yangu ni moja ya sensitive sana wewe. Tunanga nimeka vitu zangu mingi hapa personal na private. Handbag yangu si soko kama hiyo yako wewe. Mi sioni kama hizo vifunguzi kwa hapa. Sindiyo unakuwa na mkele sana. Nani ameka mpoteza vifungu? Sato tutoka juu kijana sana pata sijaoga. Wazo kujezi mapegs niliokota huko ground floor. Watu wa ground floor wamenizoea. Mimi sasa shanga nimeokota mapegs hapa. Sindiyo? Ah, nimezipata ndio hii.